potofu ni kikundi cha watu wanaoabudu kinyume na kweli za Biblia. Eh, ni kikundi cha watu wanaoabudu kinyume cha kweli na Biblia. Wanatengeneza mfumo wao. Wanatengeneza mfumo wao. Na mfumo wao ndio huo wa kufanya biashara ndani ya kanisa. Unauziwa mafuta, unauziwa maji, unauzia. Haya ndio aliyoyakuta Yesu. Akatengeneza kikoto cha kambaa. Aliwakuta wanafanya biashara, akawaandika. Alikuta wanafanya biashara ndani ya hekalu, akachukua kikoto cha kambaa, akatandika pingu za meza. Tukuza kwa kufukuza wote. Ndio hao wanaouzia watu mafuta. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hao ambao sasa hivi wanadanganya watu. Pewa mapete makubwa. Nilikuta kijana mmoja ana pete hivi vidole vyote mpaka na hiki kubwa. Alafu mikono yote mpaka ukiangalia damu zinakimbia. Kabisa. Yaani ukiangalia unakuta damu mwili inasisimka. Huyu mtu ina damu au miduru gani? Lakini unamkuta ana na macheni kama minyororo ya kufungia mbwa. Wale ni maumbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na hata nyie wakina dada, acha kutoboa masikio, sikio lote unatoboa, acha. Unabana mdude sikio lote ni shetani. Amen. Huo sio urembo, ni ibilisi huyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana